Sasa mimi hii question yangu ni naam. Zuchu kwani Zuchu anatumia nini? Unajikalisha kama msichana for all those years. You are a virgin. Alafu mtu mwenye unakuja kutembea na yeye ametembea na over. Hata sijui wanawake wa Diamond ni wangapi. But what? Me, I can't. Hapana, no. Na kama kawaida, I'm your host, Joanita Mwins. And Emir the Prince. And kama kawa kama dawa, we are back tough and tough. Rough and rough, yani tuko imara kama simba, yani tumesimama kijabali na sio kijabazi. Exactly. And how is your weekend, guys? Sherehe tunapiga wapi, eh? Sherehe tunapiga wapi. So, Emir, kuna hii story nimeona kwa social media and no. It caught my eye. Kuna history ya Zuchu and Diamond. Yeah. Kuna okay, walikuwa tu kwa room fulani, I guess si kila mtu anasema hao ni wapenzi. So, walikuwa kwa room fulani, alafu there is this challenge wako nayo ya Wasabi TV. Wako nayo, they ask random questions. So, wakaletewa hiyo box imewekwa huko tukaratasi tumeandikwa maswali. And kuna hii swali Zuchu picked the paper na akafungua swali ilikuwa imeuliza. Okay. How many guys have you had? Ama, how many women have you had? So, it happened, Zuchu akasema, mimi, kutoka nizaliwe. Mwanaume ambaye nishai kutembea na yeye. Ni Diamond peke yake. Walalalalala, sema kimele ramba. Sasa, chenye mimi kili catch my eye, ni part ya Diamond. Na yeye akaulizwa, na wewe Diamond, how many women have you had? Funny enough, Diamond akasema, mimi Zuchu peke yake ndio nimetembea na yeye peke yake. Sasa I was like, what happened to Zari? What happened to Hamisa? What happened to Wema? Sasa hawa watu wote Antanasha, don't forget. Sasa hawa watu wote walienda wapi? What happened? Kwani walikuwa wanafanya nini? And how did they end up getting children if Zuchu is the only person mwenye ametembea na Diamond? Sema kurambwa. Sasa mimi hii question yangu ni naam. Zuchu kwani Zuchu anatumia nini? Unajikalisha kama msichana for all those years. You are a virgin. Alafu mtu mwenye unakuja kutembea na yeye ametembea na over. Hata sijui wanawake wa Diamond ni wangapi. But what? Me, I can't. Hapana, no. You can't. Aya, naito mambo ya ajabu ke. Exactly. Ayo mambo ya ajabu. Ni kama tuko pika chapati. Usha pika chapati na mtu wako. Alafu anakupaka hiyo unga ya ganu yote hapa hiyo kaisi. Sasa hiyo unga we kama ni wewe. Hiyo unga inaweza kuwa ni unga nini? Hiyo ni tricky. Hiyo ni unga ya ajabu. Ala. I didn't see that coming. Ni kama last week. Pia kili niramba pia. Kuna this a certain lady. Tulikuwa tunazungumza naye through online na but baya sikuwa na simu my own phone so kuna this friend of mine mwenye nilikuwa namuomba simu yake unaona sijui kama una get so na chat this lady na mchat then kabofu kakaingiana so huyu jamaa nilikuwa na chat kwa simu yake then I delete asijue text zenye zilikuwa zinaenda sijui kama una rada yani kucheza safe so kwa box imeingiana mimi ni nani Emir the Prince so si jamaa nikamwambiaje sasa itabidi unipe kete yako kuna form niko nayo imeivana ya weekend tushazoea hizo kwa tunalewa weekend so jamaa akaniambia ina wasi lakini lazima huyo dem achila afike ndio yeye afanye nini atuache sijui kama unaelewa na guess what What? I joined the ramba your style. Wacha. What happened? Sasa kwa dem kufika, unajua tunamuona kwa distance So dem akatokea. Kumbe huyu dem ni wife ya huyu jamaa. Lakini hajawahi mlenda kwa keja, sijui kama una ramba. Sasa utakuacha wife sema ni dem. Ni dem wake dhati. Walikuwa na date, walikuwa wanapatana huko. Tao. Sijui una rada. Lakini hajawahi mleta huko. So ni mimi nimempea ma direction nini. Wah, kili ni ramba. Wacha. Jamaa aliona demo akiwa kwa distance. Unajua jamaa anafikiriaje? Yeye anafikiria, kwani demo ameambiwa keje yangu na peana ifanywe mambo na jamaa mwingine. So huyu ni jamaa anafikiria hivyo. Then the same time, demo naye anafikiria,
kwani huyu boy mwenye nilikuwa tunaongea na yeye nimeamua kumset. Sijui kama una get kasi. Naelewa ina flow. Na juu hii story ni mambo ya ajabu tu. Ukitaka kujua the full story venye kulikuwa, just go to our YouTube channel. USTV Kenya upate story yote pale, si ndio? Exactly. Si ndio? Yeah, na wasahau subscribe, like na comment. Na exactly. Ako uklik hiyo notification bell. Utakuwa unapata story zetu moto moto pale na pia wewe unaweza tuonesha story yako. Mm-hmm. You can still forward your story to our YouTube channel USTV Kenya. Mm-hmm. Tutaenda kuisoma pale na tujue kile kuramba kipi. Na kama kawaida tunajua USTV Kenya. The authentic voice you can trust. Sawa yubu.